من سكيزي mimi nitasema mambo matatu peke yake ya kwamba watu wa Kiambu wako na njaa na Kiambu ndio iko na mazao mengi sana katika taifa si ndio watu wa Kiambu wanakufa njaa na kuna wao wanaongeza ugali kwenda juu na mimi nasikia hapa Kiambu peke yake kwanza kuna Waluya milioni 2 si ni kweli na kuna Wajaluo milioni 1 si ni kweli na kuna Wakikuyu wengi sana si ni kweli Wewe mtu wa Tiagas. Wewe polisi. Wacha kurusha Tiagas kwa wananchi wewe. Wachana na Tiagas wewe polisi. Wachana na Tiagas kabisa wewe. Hii mkutano ni amani. Hii mkutano ni amani wewe. Wacha kuleta ufala kwa mkutano. Hii mkutano si ya kufurugu. Tunakuomba tafadhali. Wewe polisi umetumwa hapa kufuruga hii mkutano. Sisi ni watu wa amani. Hii mkutano ni amani. Hatutaki furugu sisi. Tafadhali, enda na yote ya gasi yako uko mbali sana. Hii ni kusema ya kwamba watu wote wa Kiambu tarehe 20 mjitokee mpiganie haki yenu. Ama namna gani? Ama namna gani? Watu wa Kiambu Hii ni kuonesha ya kwamba ile kitu tunafanya ni kitu ya haki ama namna gani? Kama wewe umezaliwa siku moja inua mkono useme uko tayari. Sema uko tayari. Kiambu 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 Sema ashindwe. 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 Mkuje tufanye mkutano yetu. Sisi tumesema hatuuzi uoga na hatutanunua uoga. Sawa sawa. Haya. Wa jameni. Kiambu tuendelee tusiendelee. Yaani askari polisi anatupia former prime minister Tiagas. Anatumia wananchi wasio na shida yoyote Tiagas. Vile madha alisema naomba tusikilizane yule officer today yule officer wa police ambaye ako in charge of the rest huyo tunataka jina yake directly ipelekwe Hague mapema because inasema the officer yule ambaye ana bear responsibility na tunampatia hata onyo inspector general of police na Gachagua kaza tunajua Gachagua amepeana amefanya mkutano asubuhi na watu hatutaki woga wangapi watu akiambua nasema hatutaki woga kwa hivyo nataka niwahakikishie wa Kenya wenzangu maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani Lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Mimi ni wakili senior. Mother ni senior counsel. Eugene hapa ni